Bwana kabla hajasema wewe ndio unene. Bwana wa majeshi peke yake hataweza. Lakini wewe umwezeshe Masia, uondoe madhaifu ndani mwake, uondoe kila chochote. Umuondolee haya Bwana mbali akuone wewe. Atakaposimama aone wewe. Bwana tunashukuru kwa neno lile litakalotolewa. Nasi kanisa takaposikia tupate kufarijika ndani mwetu. Asanti Mungu tunakushukuru. Ninaomba hayo najua utatenda. Mengi atazidishwa nawe. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. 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 Tunamkaribisha mama. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna,
wapendao wanasa kuliko kumpenda Mungu. Pia kanisa ta kuendelea tena. Tano inasema wenye mfano wa kutaua, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Amena. Amena. Naweza taongezea sita nayo inaweza kuwa mzuri hata wewe mwenyewe mwenyewe. Tunaweza soma namba hiyo. Kwa maana katika hao wamo wale wajibu zao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Amena. Amen. Hapa neno linatuambia ya kwamba jambo jema lilivuka, ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Na kweli tuko tunaona, nubu tuliko tunaona, njia yenye tuko tunaenda kwa leo, inzira tuliko tukiira mwiki gihe, tuko tunaenda tu nyakati za mwisho, tugeza mgeochi herezo, na nyakati za hatari kabisa, gihe gihambai. Ila kwa watu wa mataifa hawaoni kitu, abantu bisi byo ntabyo babona, wanaona kama ni kawaida, babona kwari bisanzwe. Ukimwambia asebe angalia ujerekebishe, ona nyakati nyetuko ono ni nyakati mba nyakati zi mungu kivitera wa hindu rarabi mye tugeze mwani mye vikoi anakukeme na kuambia ona we araku iya makakukira tiraba wewe ona uko mumini wewe wana nambia nini wewe ni kura mkiri kinga hivi nubitakiru genge unaona ni juu haelewe hana ukofu nukwenda tahula tagatiza fisi hajui samani ya Yesu haza kamaruka Yesu hajui samani ya neno la Mungu haza kamaruki jambo jima lakini wewe mwenye unajua samani ya neno la Mungu aliko wewe uzia kamaruki jambo jima unajua ya kwamba ukamenya hii nyakati tuko nyakati nzito nyakati za mwisho hivi vihaturi mwe ni vihe vigoi vihe tu ni nyakati ya kujianda ni vihe tu kuitegura wewe mkristo wewe mkristo mimi na wewe jewe na wewe kujiandae kuitegura kama vile wasikari wa Yesu Mungu atule masoda wa Yesu. Nitaongezea ndasoma kandi ndongerako. Ni kusema ya kwamba nyakati za mwisho gisi neno linavyotuambia katika kitabu cha ya Timotheo. Iko bibugwa mu misi yiherezo huko kitabu cha Timotheo. Na yeye mwenye Timotheo nani Paulo aliandikia. Paulo yarandize akaandikia akaandikia wanawe wa kiroho. Aliandikia bana miwe muri mwemo. Na kuwajulisha. Arabamenyesha. Na kuwaeleza nyakati za mwisho. Arababwira ibiherezo bizobali bihe biteye ubwoba bigoye. Kweli tuko nyakati za hatari. Ikige tungezemo ni gihe kigoye cyane. Watoto wetu atari kwa ndoko na mwambia kitu asikii. Abana bo uramubwira na kumva. Hata wa mama. Na wa mama. Uko namwambia mama hiki hakuelewi. Ulikula mwingine uti iki kitu mjei na kutahura. Zaidi wa mama wanakuwa kama yebo yewe nyiko mtanganyika kabisa. Aba mama baba mezeka yebo yebo zili mtanganyika. Manake mama akamatiki. Aba mama ni bafadika. Ona mwenzako mama muone amwambia kwamba hii nyoko natembelea sio vizuri. Gerageza kuanura mugenza umugeyu uti tulikula gira mosi chizo. Haimpendezi Mungu. Ni bibele imana. Anakuambia sema toka pale wewe uko wapi? Yarakugira diambe wewe uri mubiki. Mutabakinda tu bitamba bitamba. Muzo kwa mambo iko na hiyo bitambara. Na huyo ule Yesu wenu wala ile maombi yenu mko mnaenda. Hayo masengesho yenu ni huyo Yesu wenu mliko mnagenga. Mko mnapata nini? Mlikurongi. Mko mnajitekesha. Mlikuingira batama kazi nini? Mli mubiki. Lakini unaona tu kama ni mtu ipo mbali na wokovu sana. Uramenya yuko alimuona alikuwa yinyaga na Yesu. Alikurea Yesu. Lakini wewe mwenyewe unashampokea Yesu unapata kitu njema maisha yako. Wewe unaweza kuagira Yesu fizikini ushiza mbuzima kwao. Mimi nasemaka kila mara maisha yangu. Je, wende kuga burigihe mbuzima kwao. Nilikuwa siapata. Nilikuwa siatajirika. Nagorerwa atunge. Kweli nilipompokea Yesu nikasema mimi napata utajiri. Maze kwa ajili ya Yesu Kristo na menye ni ndoze utunzi. Kila kitu kenye mimi nahitaji. Ichonge ne yachose. Nitamwambia baba yangu. Nitamwambia mzee na atanipa. Alama. Hatakosa kunipa. Nazore kakuma. Ninaamini ya kwamba ninapopiga magoti nasema baba. Niyo nizee kakufuka mkabuka nidata. Mimi mwanao niko hapa chini ya miguu yako. Je, mwana wao ni hano musi hivi lenge vyao. Na atanisikia.
anasikia aranyumba ile itaji nyepo nayo anajua ya kwamba unahitaji nini ndio vifuo ofisara ndio vifuo na atakutimizia sasa ndio ofisara huko vifuo tusijigairi watu nitwigae sisi watoto waizi tusijigairi kwenda bana bimana nitwigaishe ni uzuni sana kuona mama leo ni mnumu baba alokubana mzee huyo mama leo hana manake iko manake andeoro na neno la Mungu iko manake ubaoba ali nyuma yijambo jimana yani ali kure ili yijambo jimana hanze yijambo jimana pano jisikie fyeri na ukovu nyoko nayo ni yume igindiki chiro na kizufisi jule ile ukovu akakugakiza iko na kuonesha mwangaze iko na kuonesha kwamba usitende hiki na utende hiki agakiza karakueleka umucho kakakugakiza iko na kuonesha kwa maana ile ndio dhamiri zako safi uko natembea nayo ndio mimi ni ukovu imvira kwa wawe mwenye hana Yesu hana ukovu unafisa Yesu unafisa kabisa anatenda mambo kama kinyama mwenye hana akili arakundi vintu nkikoko kitagira ubwenge alafu anakuona wewe mwenye una ukovu akakuona yeye ufisa gakiza kama ustahili hata chumazi anakudharau sana akakugaya anakuona uko mbali kabisa uzina na yeye uko wewe uri kure kabisa wewe lakini tujue ya kwamba sisi tusilimuke ndani ya Yesu kwende tuifuate neza muri Yesu tusilimuke ndani ya Yesu tuifuate neza muri Kizungu yetu kwa ndani ya Yesu. Kizungu chetu kili muri Yesu. Amena. Amen. Ya, kuna neno lingine. Kali jambo lingine. Yenye iko zito. Nilemeye. Yenye iko zito sana siku za mwisho. Nilemeye kumuri kigechi. Siku za hatari kabisa. Nigege ambaye cha. Na Mungu atusaidie. Imani tunabali. Pasipo Mungu tusaidie. Imani tatufashije. Hakuna mwenye anaweza kaweza. Na mwono nuko yoshobora. Siku za mwisho hili. Siku za mwisho hili. Imisi yerezo. Inasemekana ya kwamba ile siku za mwisho. Bimugwayo uko mumisi yerezo. Ni siku gani? Ni misi ajali. Itakuwa ni siku gani siku za mwisho? Ni misi ajali misi yerezo. Kwa ndugu zangu. Njuti zanje. Tujua kwamba siku za mwisho ilianza kwanza ni siku ile ya Pentecost. Tumenye yuko misi yerezo ya tangu kijanja cha Pentecost. Ilikuwa wakati nye Yesu alinyakuliwa al kwenda mbinguni. Nigihe Yesu ya kuwa goja mwini, ya duga mjumi, ya duga. Aka nyakuliwa kwenda mbinguni, akachia mitume maneno nyali alibambia. Ya, igihe ya duga mjumi, ya sigiye abavuga mutunga viwe ijambo. Aka sema ya kwamba, mimi. Abavuga ati. Nitarudi zogaruka. Mimi naenda kwa baba nitarudi. Ngie kwanza atazogaruka. Na hapa mahali ninapopanda na ndio mahali kwenye nitarudilia hapa. Ngie nduze manyani ngie zogarukira kuisi. Kwani tukumbuke ya kwamba wakati Yesu atakuja, ngie Yesu zogaruka. Wewe na mimi tutakuwa wapi? Wewe na mimi tuzogatulie. Tutasimama kumngojea Yesu aje. Tuzogarara kumridhia Yesu yeye. Maana alisema ya kwamba mimi naenda kuandalia makao. Kuko ya muda tingye kwa te gori nijicha. Kwa hile makawa ni waneza kutuandalia, wawo utakuwa wati mimi na wewe. Bija bicha yege kutu te gori ya wewe na hati tutomaturie. Uko sile ya kwamba Yesu akija utakuwa tayari. Haribanga Yesu ni ya zoba wite kuye. Utakuwa tayari kwa kunyakulisha. Zoba wite kuye kujana na wewe. Dunia inajia michoko. Isi yuzu yumuruhu. Inajia machukizo ya kila hali. Isi yuzu ye ibibi vyuko kukose. Kwani dunia haina raha. Isina mneze lifisi. Dunia haina raha. Tuangalie mkwenye tulitoka na mwanzo tulizaliwa. Tulabio kwavu ye nige tuavuka. Nige tuko tunaona leo ni vitu vya maajabu. Ivyo tuliko tuwono mbuni vitu vya ambaye. Vitu vya maajabu. Vitu vya ambaye. Tena manake ya sana. Viyani virengeje. Kwa Yesu asifiwe. Amen. Mungu atuwe. Tunapoona hapa kwenye kitabu inasema ya kwamba yetu somemo kitabu tubona yuko ya inasemekana ya kwamba maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kukwa bantu bazoba bikunda ubwabo naone ya kwamba leo watu wanajipenda sana urabu abantu barikunda cyane leo watu wanajipenda sana kabisa ubwa bantu barikunda
unaona huyu anapenda ajikusanishe, ajikusanishie yeye mwenyewe. Umwewe sasa ashakakwigeranyiriza. Manake ni kitu agawe na mwenzake. Na ugashaka kusangira n'ubundi. Ili naonesha kwamba nyakati za mwisho watu watajipenda na neno linashuhudia kweli. Ibyo byerekana yuko mugiye cihereza abantu bazikunda kandi biraboneka. Na wenye kupenda pesa, manake feza. Abantu bakunda mahera. Na leo watu wanapenda, wanapenda franga sana, henda wanazipenda sana. Abantu bakunda mahera ngo, abantu bakunda mahera cyane. Wanapenda pesa sana kuliko Mungu. Bakunda mahera gusumba Imana. Muda mrefu, bora aende tu kutafuta, aende kutafuta tu maisha. Umwanya muremure ni abona ko yoza kurondera ubuzima. Abate franga anasikia na riziki. Aronka mahera niyo yumva kwa mzima. Lakini kumwambia muda wa kusema twende hata saa moja hata dakika mbili kanisani na kwambia Aliko kugira ngo umubwire tugende basi n'umwanya muto wa mwishengero. Manake neno la Mungu linakuwa upuuzi sana mbele ya jambo nyima na jama za kuonera kwa hiki na tatizo. Lakini kumwambia ajili ya kusema kwamba twende tutafute pesa. Alikumaza kumrudia bintu kama atakuwa wa kwanza. Azokuwa mbele kukufura. Neno linasema ya kwamba watu watakuwa wenye kujisifu na wenye kiburi. Abantu bazoba abantu bibona birarira bibona. Tizama leo hisi watu walivyo. Na kuna watu wamezoba. Ni wenye kujisifu. Na kuishira hejuru. Akiwa na kidogo. Afisa wondo uke. Mungu anamubariki. Imani muheza giye. Anajisifu manake anakuwa yote anakuwa juujuu. Abona yuko ari wewe nye na wageza hejuru. Unaona kama maragi ya kuoza gisi unavyoweka mumaji gisi na kuwa kajuu ya kuwa na chini. Ibi arage bibozi yumishize mu mazi. Mwanadamu akibarikiwa kidogo anainuliwa tu kidogo. Umuntu aheza kiwe gato abona pageza hejuru. Rema utaona anainuliwa. Ule mwenyeko chini yake anaacha. Manake yeye hawezi tena kumsogelea. Arishira hejuru kubuja abona yukuja sigaye munsi yiwe atachaba kimazi. Na ile kujisifu vile kiburi haitakosa ndani. Bija bintu byo kwishira hejuru kuja ubwibone ni kubura. Na pepo ya kiburi sio pepo mzuri. Diamond yo kwibona na pepo ya kiburi ni chafu sana. Diamond yo kwibona ni mbi chafu. Ile pepo ya kiburi njoje nituma shetani anaasi. Diamond yo kwibona ndio yatumye satani. Njoje na shetani Mungu alimtupa. Njoje kituma satani yakorowe. Kiburi. Kwibona. Sasa si wamama na watoto wetu kiburi natusumbua sana. Kwibona tuende kwa mzee. Hata kwa nyumba yetu manake mbele wa wazazi ni mbele ya kila wakati wacho ni ubiwa na burgi. Hatuheshimie wa bwana zetu. Na kutuwa. Hatuheshimie watu. Kuwa na watu. Hata wazee wetu kanisa tuwaheshimie. Kuwa na watu longoye. Jamani. Tuko tunaenda wapi? Tulikuwa tunaja hapa. Kiburi. Kujisifu. Kuishira hapa. Unajisifu mimi wewe mwanadamu. Kuishira hapa ni kweli. Ungenijua ndio tazama hata makaburini wangapi wanalala. Yao wange kulaba kuma. Alafu kabla abana wajanya. Alafu mchuwe kisi ambavyo utakaye jisifu wewe mwanadamu. Urabu kuna nabo kuishira hapa. Wakati kwanza mwili wako ni nini? Damu mwili wako shuri mo. Hii mwili yetu tunabeba hii. Huyu mwili tufise. Ina masaifu mingi sana. Ufisi ndege mchana. Kwa nini kujisifu wewe mwanadamu? Kweli kiuishira hejo. Kwa nini kujisifu? Kweli kiuishira hejo. Kwa watu wenye kujishuka, wenye kushuka. Tuma bantu tucheke. Watu wenye kunyenyekea. Abantu tuitwa. Watu wenye kutii. Abantu tukubwa. Watu wenye kuvumiliana. Watu wenye kutukubiana. Kwa kila hali. Kuri muri mburi. Samani mwenzako. Muharire mgenzao. Hata wakati yenye anakosewa msamani mwenzako, haujui yake ya kesho. Musa mkugirire mbabazi mgenza uya kubabaji. Haujui yake ya kesho yenye Mungu anatayarisha. Ejo hii ndima. Ona ya leo lakini haujui ya kesho. Musa kuko ni mjeju. Ya kesho yajua ni Mungu. Mjeju ni Mungu. Tujishushe. Yesu alijishusha. Yesu alijishusha. Alijishusha sana. Alijishusha mkufu sana. Akatuonesha kwanza mfano ya kwenda kuzaliwa. Atueleka kana na kwenda kuzaliwa. Hiyo ya mvuki. Ese mfalme mtoto wa mfalme anaweza zaliwa kama Yesu alizaliwa. Ana umwami yoshora mvuki na Yesu ya mvuki. Bali watenda kutafutia hospitali yenyewe iko kubwa kwa ya kumrodelea matajiri. Vitaro vikomeye vya matunzi. Lakini sisi
kidogo tu Mungu anakubariki kama ni $100 unajinua wewe ndio unakuwa eke. Aliko twebye duwezagi wena tunuduke ya usanga wadi uzungira hali. Saidi tu kijenga kanyumba kadogo sasa ni sivyo tu hapa Afrika na wengine viko kule. Maana yake unajiona sasa wewe ndio unanyangua sasa. Wewe tu maturinga hatulize huu bakari. Unanyangua dunia na kwani yako ni mtemisi. Maana yake wengine hawana tena samani mbele yako. Abadi na kama rubafisi. Ile yote ni pepo ya kujisifu na ya kiburi. Ndio yote ni diamond ya kuishira hicho. Lakini ukijishusha na kusamani mwingine. Alikio uchishi ndio nguvu kwa gachiro. Kwamba kila kitu hapa duniani unaona yuko kila kitu kila kitu kubadili na itapita na cho vimezeka nilizolengana. Neno linasema tena ya kwamba jamujima na ribana ya kufuga watu watakuwa manake wenye kutukanana abatukana wasiotii wazazi wao kumvira abavyeyi na wasiokuwa na shukrani abadashima. Ona leo jinsi tulivyo. Ula huko ndio mwanzo tuli. Tuangalie watoto wetu jinsi tuko tunaishi damu manyoya. Ingi huko ndio tutunza bana bachu. Ile hewa ilishashambulia watoto sana. Hiyo diamond yamaze kuinjira mubana. Ilishashambulia watoto. Yamaze kuinjira mubana. Mtoto uko namwambia hivi acha hiki. Mwana nikumbuke ile tretiki. Jana mwalimu alitufundisha hapa. Ejo mwalimu atuigishije. Ile neno iko nafundisha ndipo nyalimu anasema banduku. Mungu naye anakuwa kasuva kweli. Ni mdamuga ni maana nayo kweli vitu msaku. Alipita anaanza kumpitia naye na kumwambia kwamba acha aanze naye yeye aanze wa kwanza. Yachie kuri mwalimu akatine kanyana tanguri mbele yanje. Niko nasema basi acha nibadilishe nyingine, Mungu nipatie neno lingine basi. Niko nibaza nilekane kuri nini jambo maana mimi nini jambo. Niko na tafakari na andika niko niona wale bora na bora wano ya niko hivyo nanirudisha tena hapo hapo bali kuungaruka na kule chagi chenye mimi nikasema hapana sitaweza hivi lakini wewe mwenyewe niwezeshe ndakuga nisizo shobora niko wewe shoboza. Basi hapo ikafika usubuhi nikaona nikaendelea tu na hiyo neno mugitondo ndo na bandanye. Basi nikamwambia Mungu ndabiri maana unisaidie unishoboze. Nilipoona yeye mzee pale nyumbani pale analamuka anasema ya kwamba mimi naenda kwa kazi. Naanza kuona mshinga na hadi usabuza tingie kwa kazi. Nikasema kwa jina la Yesu ndabuga ni bila kazi. Sasa leo nitaenda aje leo kanisa. Ndabuga ninaona shika kumsengero kutu. Na leo nikikosa kanisa nitasema nini leo? Nina bora biza kugenda kutu shengero nikuka kutu. Nikasema kweli shetani huko ananipiganisha njia nyingi sana. Ndabuga ni shetani unyiruka kwa mzira zose. Lakini aliko najua kwamba utanipa usafiri. Amen. Ni zeri maana kuimba usafiri. Mimi nishaona hii ni njia ya shetani iko ananipiganisha kwa siku ya Jumapili kwa mimi naenda kwa kazi. Ni diamond ya mgonje kuhanga na kungira mgonjeni mbabuka ngokuwa Mungu mudagenda kwa kazi. Nikamwambia Mungu niondoe hasira. Ndabuka ni maana kuramsha Mungu. Niondolee nisiseme mabaya. Kuraisha kusema mbabuka nayo. Wewe mwenyewe nisaidie. Wewe mwenyewe nifashe. Unipe njia niende. Undolele njira za ushamgeni. Nikashukuru Mungu sana kuona Mungu akanituliza. Imana ima kutulia. Nikamwambia mama kunitayarishe na mimi nafasi juu si kwa kunibeba alienda kukazi. Ndabwira mama ni ndekuri nikibanza nanje uone mara ya mazi kuja kukazi. Basi nikaona Mungu akasaidia na tukafika. Na ndipo natetemeka nasema tukafika nyuma jamani. Mungu nisaidie basi. Sisi kinyuma kuko mnaenda kushika. Wewe nilikuwa nalilia ndani ya moyo, niko nakuya nalilia ndani ya moyo nasema Mungu nisaidie nisifike nyuma. Kitu ya haya hivi. Maana ufashe senche wewe kuko na ujondeli sote. Kweli nilishukuru Mungu nilipofika hapa. Nashi ni maana madhabu ya Bayanza. Nikamshukuru Mungu sana. Amen. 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 Basi tuendelee na somo letu sasa. Nekatuwa lani. Kisi neno liko linatua.
anatuambia kwamba watoto hawatakuwa na tii wazazi wao. Ijambo ry'Imana ririko ravuga ati batumvira ababyeyi. Watu watakuwa wenye kutukanana. Abantu batukana. Leo uko naona mtu leo ukimwambia tu neno kidogo tu. Umuntu mubwija hata kutuanga neno ya kitusi. Arakubwira iryo jambo. Mpaka wewe mwenyewe utajisahau naitika abe. Unapoteza rezo, unaitika bei. Ukiita wa kukitusi kusabwa. Juu ya neno. Kweli jambo akubwira. Mungu aturehemu. Imani tulirini babazi. Mungu aturumie. Imani tulabani. Mungu atufupishe midomo yetu na ulimi. Iya matusi kila mara. Iya majambo hivi. Zaidi sisi wa mama kila mara kwa na miaka watoto imwa. Haramu. Sijio ngombe. Sijio masikio sawa ya baba yake kweli. Si wa mama tuko na matusi ya laana kabisa. Mungu iko na mifurahia. Na mimi niko wa mbele kweli na nilikuwa nabisema hivi. Naanje na huwa mbele na nabitunga. Nilikuwa nabisema kweli. Na nabitunga na bana. Sita jikana na jifanya minjo mtakatifu na chakoshi kona nilikuwa na jifanya. Mungu angojewe ni zendu kwenda kani naanje na nabitunga. Mungu aturehemu kweli. Ruma, ruma. Sisi wa mama kweli kwa kuingia mbinguni. Kwa ingawa mama kujamu hizo. Itakuwa ni shida. Mizo wa migo uye. Kila mana mina semaka hili neno. Sisi wa mama kwa kuingia mbinguni ni shida. Kiragi endabuka na mama kujamu hizo. Juu ya nini? Kuweli. We mama. Umu mama. Wakati enye Mungu aliumba ile shamba ya Edeni. Ige imana ya lebu munuri Edeni. Akaweka Eva na Adam. Akashira hao Eva na Adam. Mwenyani anza kuzungumuza na shetani ilikuwa ni nani? Umuleta mekubuka na shetani ni nini? Ilikuwa ni mama. Yarumu umugore. Ni mwanamuke. Umugore. Na yeye njo mwenyani ajua lugha ya kuongea na shetani kila mara. Kani ni wazi ururimi ashora kubuka na shetani. Zambi yote naanzia msingi wa mwanamuke. Ichacho so chata mwe. Zambi yote naanzia msingi wa mwanamuke. Ichacho so chata mwe mwagore. Mwanaume mina unaka hana posa. Umugamana. Jika neza kwa na mazaifa lakini hana posa. Umugamana yo. Maana we mwanamuke mwanaume na kukujia mbele yako na kuseme ya kwamba. Mimi nakuja ni kutongoze. Umugabo iaje aje kumugira kama jambo mami. Na unajua ya kwamba ule mwanaume kwa na mke wake. Ugye mugore. Gabumuzi kwa misu mugore. Alafu weye. Unajua ya kwamba na mke wake na unasimama. Kani kwa misu mugore. Juu ya shetani ya usinifu alisha kutawana. Mbele shetani yu musama. Unaitika tu nasema acha ni muitike ni mukomeshe. Kwa Mungu tinekanda mwemele na mukomeshe. Upi ya ujue mbele nuko na jikomesha mwenyewe. Kani na uzi kumeruri kurikomesha mwenyewe. Sasa ikikupikia hoji ile gari. Ya naone mama mikushikie. Utaenda wapi? Uzojani. Utaenda na ule bwana. Uzojani. Ile mnyoko nafanya unakusudia mwingine takutetea nini? Nijuri kula kula kugira ukore mundi mugore mugere. Niko ai auingie. Kuijoro ni mwingine. Na mimi nasema wasinifu wote ingie ufalme wa Mungu. Ya kuna arasama ili bazingira Mungu. Wasinifu wote ingie ufalme wa Mungu. Arasama ili bazoja kuijuru. Njoma na mina semaka wa sisi wa mama, huko kapande ya kufukuza shetani, kufukuza hewa mbalimbali, wewe mama. Kwa hivyo kuhirukana. Na ukipenda ule mwanamke, ule mwanaume aje aingie kwako ni wewe. Na huwa kuhirukana unye mkaba waje mrugogu wa wewe. Chuku kapande ya kumkataza ule mwanaume na kufukuza na mwambia soka wewe. Kuhirukana kama kuhirukana genda. Lakini unapo muingiza na mkaribisha ndani mwako. Ndio uwinji za mwanzo yao. Ulikuwa unamtaka. Wawarumuke. Haiko kusema sembe aksida. Hakuna aksida. Na aksidiri kusimanuka. Hakuna aksida. Na manuka. Bado unatendia kwa kusudi. Ubikora kubibona. Ila Mungu atusamehe. Alikumaliza. Mungu aturehemu. Mungu aturumie. Mungu tubabari. Yote vile tuko tunafanya. Ndio ukora vyose. Ona watoto wetu mumanyumba. Hata uko namwambia hivi acha kuvaa hiki. Uraba bana bacho. Usivae uchi. Ika kwa mbarusa. Mtoto na mtoto anatengeneza nywele siyo anakuwa kama ni pepo chini ya kama ni maimuna kama ni uhimu. Umwana gatego urumusha tukibaza nigisigo chahe. Mimi nakumbuka wakati na mimi ningali fie. Igenda rekere mukobwa. Nilikuwa na mimi nikifanya hivyo hivyo. Nanje na rabikora. Nilivaa vitu vya haibu ambayo ile goma ni bali ni hakuna mwenyewe anijua mwene goma. Naramba imozo haja muri goma ana monatara. Labda tu ndugu zangu ambao niko nao hapa jo wakunijua. Aba bado tulikuwa ngani baba tanzi. Lakini wakati yenyewe tulikuwa goma tuko tunaingia wanasema aba vie babeke. Muogope mbali nao vita hivyo pale. Barabuka ati abo bigeme baraje mwigire hinja nilikuwa
wana jikomporte mubaya mpaka wanadamu nyumba nami kugeza naweka makuchi yako sa shetani narasi ya kuinzara naweka nipodozi musura rangi kumi kama ni ngapi narisi ngamu unyo kose kushoko meshe niko nasukisha mpaka huku inapasa mamba mtu narasi kishi meshi zikagereza zikagereza kuhu na hivi maendeleo ya gome nikuwa ni nanima moto choki ama moto niko kwa gira jo manake raya moto nikisha panda na mibu yote iko pati mapati yote iko vene shemua mana yake unakuna uzase kona lia mine niona nina nifuraisha kumi niko na lisa uzazi uzase na lia kila mana uzase na lia anasema mimi naomba kitu gani kinanifikia ni vitu gani mtoto nilitoroka kutoroka nyumba nikaacha masomo narafu ya mwishuri ndiru chua uburuburu tu juliumo yukwe hewa ili nashambulia abadaimo ni bali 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 kukikusa sasa mama mwenye ikukalia unanimu maombi ukarawa umumama ichewa wana unateseka unateseka kabisa ulikulono nekara kweli niliangaisha wazazi yangu ina wapa tushunda kidogo narate jeta mabzei niliangaisha wazazi wangu mpaka walilia narate jeta mabzei kugira huma lila mpaka wakanitenga na mamangu mkua kanitenga kweli baranyi nukana baranya mga wakasema huu mtoto wastahili tena barabuka tiungana na kuye kandi na hivi sasa nilikuwa mwenye natafuta kuolewa na wana ile mali wakarudisha ngagomba kuomba kabama za kutangi mali kaliza sasa wandugu nikaliza wandugu zangu nikaliza ngagomba abamdei na mabukaji wakasema mtoto ni kulogwa barabuka tiungana ya rozo sio uzima ngagari ali mzima ilikuwa mwono na sisi ali mwono na mchenda na katangati kweli nika manake lakini Mungu Mungu akanisaidia akanipa neema imani ngeli baba na baba yangu akate roho niko goma na nilisha za ndimuri goma na kwanza kuibaruka nikajisikia ndumba kuomba baba yangu msamaha nguye kuza kusami babazi nikajisikia tunasema niandike barua niombe baba yangu msamaha ndavuga nileka niandike ikete msami babazi papa na barua hiyo ikamfikia baba kasema niyo kete ya rashiki mzee mimi nashukuru sana dashi hapa parashima kuona yeye mwenyewe anajikusa na kujua ya kwamba kama alikosea kuona nyende mgiwe jari jari umvise kwa ya kozwe kaka akamona kwa ya kozikosa nikaomba msamaha kabisa nikasema baba mama munisamehe ndasabimbabazi mzee kumi yote ambayo nilikosea naomba munisamehe kuni vyose na wakoreye ndasabimbabazi kuni nilitesa watu naraba majawani nilitesa naraba majawani kwa kaka zangu manake tulikuwa tunafaa tukikaa meza hivi tuko tunakula chote kwa meza kubwa ndio kuicha ina wasa za nje tuliko turaja nikisema sema niko napakua hivi chakula na kia ika ndiko ndaru nijambo za kuichara na kia una kaka yangu moja na anafika anasema unaona msaza ndumara wangu uchara chakula dada yangu mshika mbona uko wakiana kwa mbona ukili mtu sasa kitu gani yena kukosea oji alibishe hivi nigiki kituma unigiki wabuza kukira uyonono sikuwa napenda walishauri nago nakunda kuhano sikuwa napenda waniambie venye mimi kwenye niko nafanya venye mina wena nago nakunda kuwa mgira ikosa yuko nwa niko nakunda ile siku uomuzi itafanya na we miezi tatu wala hata mwaka mzima sita kusemesha urizu manura na mara mezi chakumaka na tuko jumba moya pita nipite turi mwuzi mwe uchanga cha juu unanionya ile venye niko nafanya kukubu juju mde niko nakona nona kisi shetana na kuwaka na kukuru satana na chukile watoto wetu nyumbani wako na nichezu nikuwa bana bachu mbameze manake bakakamu bakaza kunita seme unakuwa maimuna abasaza nje barangu ya tuwa maidaimoni unajaribisha juu ya nini kulikuri yono na kubeli lakini wakati yenye Yesu alinifikia ivile Yesu yashika hapo nikaona kila kitu Mungu akienda kavunja Yesu aramera bora mtini kavunja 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 katengeneza mwenyewe yana ramena gura ayongera kute gurubuni mshasha na wakati yenyewe nilipopata wokovu yangu na nani kampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu ndio nakira Yesu kumwamini mukiza wanje kweli nilisikia
najisikia furaha sana. Nakujichukia maisha yenyewe nilikuwa naishi. Nikachukia kabisa nikasema nilifanya nini? Nilifanya nini kuchafua hekalu ya Mungu? Na kizi kikubwa nonone usengero kuimana. Utabakilia majina
majina. Kuzigaria murayo mazina. Tujue kujitakasa. Tumenyoza. Tuwe abera. Kwa kuomba tuwe safi. Imani gomba kwa kweli. Kanisa yote zima tuwe safi. Ishengero yetu. Tuwe safi. Kwezwe. Kwezwe kabisa. Na hapo tutaingia, Hapo ndio tutaingia mwisho. Amen. Na wasa sema sisi tutaingia mbingu na makosa. Nimeweza huko tuzinjira mwijuru na mambo. Ningine huko nafichika na vingine huko na nyegeza hivi ndio liko Zambia wa ipapasaki. Zambia wa ipendelezaji. Kama huko mtu akupendeleza zambi, kama huko mtu akupapasa zambi. Ni huko na kodi cha. Papasa zambi. Mbeleza. Lakini shetani yenyewe ile zambi ndio huko na ipapasa huko na ipendelezo na ifichika. Hicho cha unyegeza. Itakuingiza darasani. Ingizo kizo kwindi na mwisho. Mzimu chani na wadaimoni.
Watumishi wiko natuambia. Abakozi b'Imana bariko baravuga. Mbere yawe kutoka nyumbani mwako. Imbere yuko bivuga. Tengeneza na familia yako. Tengeneza na mtu ambaye uliokoseana naye. Tengeneza meno ingie kwenye hema ya Mungu. Imbere yuko meno ingie kwenye kisima. Meno ingie kwenye kanisa. Tengeneza kwanza. Unapotengeneza kule nje. Kwanza sasa toka kanisani. Hayuma ingo mu rusengero. Niko kule unaacha unagombana na ndugu yako. Usidushwanye mubira. Unesha tukanana. Amaze kutukana. Mimi na bwana tunatukanana. Yeye ni mungabo tukashana. Mimi na mtoto tunakuna. Yeye ni babana tunashwana. Mimi na jirani. Yeye ni babani. Mimi one na Biblia na katika kwa baba. Yeye ni baba na Biblia kama nasi ndio kwa. Naenda kanisani. Na bwana akitangia mrosheni. Jamani. Hii Biblia hii. Hii Biblia. Hii Biblia hii. Hii Biblia. Ndio tuko tunabeba hii. Hii tuliko tukwara. Tabion tutovivona. Wakati nyenda funguliwa na kutuambia matendo yetu yetuko tunafanya. Hizo nguru mkatukiri ndio tuliko tunakora. Tutalia na tutasema ningejua. Ningejua. Na tumenya. Na kuyaka nyuma. Hiyo menya hizi nyuma. Tuje kutengeneza na familia zetu. Tumenyuko tutakula. Tuje kutengeneza na watu nao koseana nao. Mimi bado itegura na watu wako akora nyuma makosa. Tukitengeneza na wale tunaokoseana nao na Iyo kwa maze kuitegura nabo kwa kuganye na Imana irakwemera. Tusiwe kama wenye cyo kusindikiza wengine makanisani. Nituwe na baada kuherekeza baba. Tusiwe kokai bakugoka wengine waje wengine kanisani. Kisha baada baada ya kuwa tukaleta wengine. Usitike hiyo hali. Nikwemera kwa. Usitike hiyo hali wewe ndani. Usitike. Usibakie mkokai. Tena watu ukoke. Lakini ukoke na wewe ingia ndani.
kweli nilikia kuchunguza hili neno na sema ni kweli nusanga ni nikasema hili neno mama nasema ni kweli sangi jambo imugeye kusanga nivyo na walio kwa wa Yesu watatii aba Yesu watasikia sauti ya wazoi mchuji mama na Yesu alikuwa anapenda na Yesu alikuwa anashaka atengeneze walio wake atengura wa aliye mose ya siku nyanda rudia mose ya garu akutane wale asanga ba ni kanisa lake liwe safi tu awabebe awanyakuwe awatware sasa weka mbona ingia mkanisa juu ya mambo yako sema naenda nioneshe basi niko na hiki mimi waanza kugira ngo weleka nufisini utabakia kama vile uzo sigara ukonyele muko kai konyele utabakia ni muko kai uzo sigara nyuma akadre ya kuja kuonesha wengine pita huku muko kai yele kabali ngo chakaha injira huku wana bakia tu weuka uzo sigara uli kapanga na mengine miko wanaenda wanasoka wanapika pa wewe huko na pa wewe huko na pa ile ni sanamu Ulisa na mwere kwa mande kusa. Ole wako mwanadamu. Ole wako mwanadamu. Marunga wako mwanadamu. Tena watu watakuwa ni manake watu wanakuwa na wasingiziaji. Abantu baka abaremenanya. Akikusingizia omba akikutungia mama. Wewe akubesheye. Utapoteza rezo na sema hapana. Unataka tungeme kabukuti. Oya. Oh nilisema kweli. Ili ndio mboze. Utaitika ile ya be kabisa. Uro kuitama. Ile ya be. Utaitika tena mzuri sana. Uitamaneza sana. Hata kuzingizia neno na anasema huyu mtatani acha nimuzingilie mwa hii neno. Arabugi vitu vyungu mesha kakubeshe. Wewe unajiuliza ni Mkristo? Ukiwa mtoto wa Mkristo. Wala ni mpagani. Shaka na mpagani. Mote kwa natunga ongo sawa sana ukweli. Alikuwa arateguri kinyoma kingana ngao menga nuku. Anakwambia acha nimpige ongo, endelea kufanana na ukweli. Kangugu mumesha. Hata juaka kama ni ongo nilikuwa. Niko namwambia. Niko namugira. Lakini aliko waliokuwa wa Yesu. Aba Yesu. Mungu anawatambulisha kila kitu. Mungu aweze kukufichika kitu. Imana ninyegeze kunyegeza kitu na kimwe. Maraki mwanadamu iko nakupiga onga na kutungia anatunga onga na kuzingatia kitu. Arabugu mumesha. Hata kuzingilia kitu. Arabumeshera. Mpako naishiwa. Wewe wenyewe kumba na unasema Mungu ana sara wala ni kuroga. Kiva zuri mundu ya bwaye chanye yaro. Unajiko unakosa taki sitajitoma hiyo leo. Kabura kukuzo kuikura muri njoro. Tuache uongo. Tureke kumesha. Tuache uongo. Tureke kumesha. Tu watu wenye kusema ukweli. Tu baba tukuoko. Na ukweli utakusaidia sana. Watu wanyao wazizui na kitu. Leo watu wanakuwa ni wakali, wasiopenda mema. Ukimtendea mtu mema inaonekana manake anakurudisha ni mabaya tu. Unakoreri kinu. Anakurudisha ni matusi. Ichakufishura. Anakurudisha maneno mazito mazito. Akakufishura majamba remei. Na wanasemaka hivi mswahili asitenda mema na wende zako abaswahili bakugati korishiza ugende usingojea kurudishie nulilele uwao ugende tu mema na wewe kora ibiza enda mema na uende tu korishiza ugende huko mbele utajikwa na Mungu watakuwa maana yake watu ni wasaliti wakaidi wenye kujivuna hawa wapenda nasa kuliko Mungu abantu bazoba bakunda ibyinzi gusumba ibyimana natifile bloko nakuta abantu leo habampendi Mungu ukimhubiri neno la Mungu anakuambia achana na ile vitu vya kuleta usingizi iyo abantu benshi babwiye ibyimana bakugatire kibyo bintu bituteri kiro watu hawapendani tena ukukunda nani kukirimo Manake sijua watu wanakuwa muhati gani kujivuna yenze ya upabantu basiye bitwara no kwibona gusa unajivunia nini uri kwiyerekana kubiki watu hawapendani abantu ni bakundana tupendane wadugu tupendane tuwe na upendo ile rukundo upendo na familia urukundo ruri hanga hauna ubaya wowote urukundo ni kugira kitu chose ase upendo sili wingi wa mabaya urukundo ni ibanga Tofu kapeose.
Unapompenda ndugu yako, hautamtendea mabaya. Hata na kukosea, na unamupenda, hautaangalia kile venye anakukosea. Bali utazidi ile upendo utaendelea na kumpenda. Lakini kama unakosa upendo ndani yako, utahesabu mabaya yenye uko na kutendea. Utahesabu yenye uko na kutendea. Natoka na neno linatuomba kuwe na upendo. Na ile upendo Mungu alikuacha tupendane. Kanisa leo haina upendo. Kanisa leo watu wanakuwa ni wawili wawili. Inakuwa ni vikundi vikundi. Na waaminifu wote ni vikundi. Na wachungaji wa kanisa ni vikundi vikundi. Unaona huyu na huyu hawaelewani. Waimbaji huyu na huyu hawaelewani. Sasa tuko tunaimbia nani? Tuko tunamtumikia nani? Na tuna upendo kati yetu. Tuwe na upendo sisi kwanza. Na watu waje wakishaona ile upendo ni kwa sisi kwanza ndani yetu. Nao watakuja tutawavuta. Tunapenda watu waje wakuje na sisi wenyewe kuonesha upendo ndani. Inakuwa kwanza sisi wa sisi wenye ndani kwanza tuko ndani. Tuwe exemplaire ya wale wa nje. Tuwe exemplaire kwa wengine. Matendo yetu yafutie wengine. Waje kwa Yesu. Baibaze kwa Yesu. Sisi hawa ndio wenye tuko tunavunja wengine mioyo. Tuko tunavunja watu mioyo juu ya matendo yetu tabia zetu. Tusema kwetu mubaya. Mungu za chumbi. Tujifunze kusema ukweli. Tujifunze kusema vizuri na watu. Tuache unafiki. Tuache mwanongonongo. Tuache ule mwachukichuki. Ule mwawivuivu. Enye tuko na makanisa. Hata wachungaji sitakosa kusema. Sitakosa kusema mwachungaji zaidi. Wazee wa kanisa. Hawapendani. Kuchukiana. Juu ya nini na Mungu mnaangamiza watu wapi? Ondoza Mungu Mungu mnaelekeza wapi? Mungu mnaelekeza jehanamu. Unaelekeza wapi ni mbingu ya wapi? Wala mna mbingu zenu zenye Mungu anapeleka mnapeleka wa Kristo. Mungu na mbingu zenye Mungu mnapeleka wa Kristo. Tupatane kwanza sisi kwa sisi. Tupendane kwanza sisi kwa sisi. Nani wa baba zetu mtoneshe example. Mtoneshe na upendo wenye Mungu nayo. Yeye Mungu nao kati yenu. Alafu na sisi watoto na sisi tutabaika na Mungu nayo. Abantu bahinduke bakize.
Usibembeleze watu katika zambi. Usibembeleze watu katika mazaifu. Usibembeleze. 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 Zamani tulikuwa tunaona makanisa mbele ya wewe mama uingie mkanisa wala fi hawezi kuingia kichwa wazi. Hawezi kaingia kichwa wazi. Ili ukweli na niamina. Murusengero umumzee icha mukobwa. Na neno linatudai sisi wanawake tuwe kitambaa. Aba mama tuwe kitambaa tufunike kichwa chetu. Ili tambaa tufuki mitwe ya. Niko na mameshe mkichwa. Nifisi meshe. Niko na zile mantende mkichwa. Niko na zile nywele za watu wenye walisha kufa mizimu. Mishatema nwa maze kufa. Kisho unambia aseme ninge kanisani vile. Niombe Mungu. Mimi na wambia. Na wambia na sio mimi nyingine kwa niko ninasema. Mungu wa mwingii. Mungu wa mwingii. Mungu wa mwingii. Mungu wa mwingii. Nige nisimame hapa niko naomba Mungu wala naombea Niko na hagara ya Mungu. Maombi haiko nakubaliwa hiyo niko tusidanganyane. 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 Kwa nini wakati Mungu anakufa? Unaendeka unamtoa zile ngere mkufa. Ni kweli yumo na kuweza kwa Mungu. Sio unatoa zile ngere mkufa. Kwa Mungu. Unazitolea kani? Mungu kuniriki Mungu. Lakini wakati Mungu yuko mzima kuliko wewe. Na kumwambia kwamba mimi nimekuwa nafanya nimekuwa na wewe. Ninachukizwa mbele ya Mungu. Ninachukizwa. Nao taifa, mimi wa wingii, na unaona ubiri, na unaona mimi ndio binu njema njema. Kando liko la kugisho. Aseme ndiko pastere mimi mama pastere. Ati je ndio kwa ndio na suruali mkanisa na mama mbele kwa ndaro na ndara liberation. Na si mama mbele wa tena suruali na ndara liberation ya kozi mimi na mtende. Kanisa gani na mafundisho gani? Mafundisho gani? Enyi kishizani. Toka tunaenda wapi? Tulikuja hapa. Wagaswala wanafanya mapantano watoto wetu hao wagaswali yana. Kisha na baba yote anafanya pantano tukachoka na baba baba ya mapantano. Kisha nakuja na mimi na pantano. Haleluya. Haleluya. Ala. E jamani. Muogope Mungu. Tutinyima. Tutembee na hoga wa Mungu. Ngende na uko mapima. Sije ni sanamu yenyewe wanatuambia hii sanamu. Ngoko tunaabudu ni sanamu pasipo kujua. Tumekuwa kuranga ili Mungu kwa maana ni shushanyo. Na huko tunajidana sema tunaenda mbinguni. Hadi tuliko tukamboza. Mungu ya wadu. Ndio ndio. Mungu ya baba zenu. Tulijana kwa baba zenu. Kama kama baba zenu. Kama watoto wenu. Kama na watu. Eh jamani. Tuogope Mungu. Tutini mama. Wapi tuko tunaenda? Tuliko tunajali. Pole na mimi mkanisa semi mimi one nakuya na naenda mkanisa. Pole na mimi. Kisha na unaikala mbele. Au na ukachomisha na bana. Hawakwazi ni maana. Unakuwa Si ni binadamu hao wanaikala hapa. Hawana bana baba. Unaweza ni miti. Ni mbaza kweli. Unataka kujaribu watumishi kwa ndani. Unakuja kujaribu watu kanisani. Unataka kufanya uzinzi kanisani. Unakukua msamba nyumisho. Basi kufanya uzinzi iko kule nje. Kanisa la Bwana ni kanisa la Bwana kwa kwa shengere imani ni shengere imani amen. Unapojua ya kwamba mimi naenda kanisani anza kujikondoa ndani mwako kule. Na mura mtakuwa na Mungu. Unajua unafanya sasa kwamba mimi naenda kanisani kuje murushenge. Unajua unavaa unavaaje? Unajua nguo gani ambayo unavaa? Unajua wambara. Unajua kitu gani ambayo unabeba? Ni kitu kwa yeye murushengero. Amen. Ukuye wote nishabania. Wote ibudu wote kwa mmeza kuisi. Wese zote kukuna ita nani. Amadako yote kuna itaji. Uliwa kuna amagarani. Uli kuna amagarani. Kisha tutafundisha wabiana wetu nini. Tuzo kuigisha wani. Tutafundisha wafi wetu nini. Tuzo kuigisha wakoka wafi. Tutafundisha nini. Tuzo wigishiki. Mafundisho gani tutawafundisha. Tuzo wigishi. Neno na Mungu alisemi vile. Jambo imana mbele Mungu. Tunapoingia mbele za Mungu na yote tusitumbele imana. Tukistiri mwili wetu. Kuikwiza mwili wetu. Jofu wa zamani walikuwa na jisiri. Ni kwa bakera mama. Hata Maria yule mama wa Yesu. Ni na wa Yesu Maria. Alikajifunika kichwa yake. Karama. Hata na Yesu yeye mwenyewe mbele akaja kusali. Mbele kuona ulimani. Alikuwa akijitandia na finika kichwa. Alafu kumotwe. Kwa nini sisi tuko tunabadili? Kwa hiyo kweli tuko tunabadili maandiko kwa ajili ya nini? Niko tu hivi ndani cho kumbe. Neno ninasema hivi mwanadamu ndiye anasema hivi. Huko mnapingana na Mungu. Mlikuwa buhari ndani imani na kupingana. Mnapingana na Mungu. Unapingana na imani.
Tujue wapi kwenye tuko tunaenda. Tumenyo tuja. Na tujue wapi kwenye tunatoka. Tumenyo tuja. Tujue mafundisho gani yetu tunatoka. Tumenyo kuigisha, kuigisha. Mimi si mwalimu. Jeho si ndo mwalimu. Mimi si mwalimu. Jeho si ndo mwalimu. Watu wenye kujivuna hawapenda wenye mfano wa kutaua wenye mfano wa kutaua lakini wakikana nguvu zake hao nao ujikushe nao bafise ubushusho yo kuba imana ariko bahakana ubushobozi bwako abameze batyo wame ubatera ibitugo amen Watu wako wanakana Mungu sana. Abantu bari kwari ubushobozi bw'Imana. Watu wako wanakana Mungu sana. Abantu bari kwari ubushobozi bw'Imana. Tunamkana Mungu sababu gani? Mbona Mungu ni wa ajabu sana kupenda? Imana ni nzuri sana. Mungu anatupenda sana. Imana ni nzuri sana kukumbuka. Mbona kisa kamtoa mwanake wa pekee kia kutafuta? Kwa sababu mwana wao kia kutuokoa. Kuza kutukiza. Upendo gani yenyewe mwanadamu yanaweza kuwa na kama ya Yesu? Umana unaweza. Nani mwanadamu anaweza kuwa na upendo kama Yesu? Leo gero mkono Mungu wa Yesu. Hata huko bibi na bwana kitandani. Hawa umugabo ni mugore. Ukisha fariki tu hapo utasikia acha aende alisha anaanza kufanya Mungu. Umeanza kufa kukugatereka gende tangu kuno. Kuni tujue, kuvuke tumenye na Mungu. Ukonde mama. Tujue kupenda Mungu. Tumenye kukonde mama. Tujue kumwomba Mungu. Tumenye kusaidia mama. Tujue kujishughulikisha katika Mungu. Ukukore bikogwa by'Imana, imenye kureze gukora bikogwa by'Imana. Basi tukomalizia mwa hiyo mstari wa 6. Seka tumarine kumurongo wa 6. Kwa maana wakati kwa maana katika katika hao wamo wale wajikuzao katika nyumba zao, katika nyumba za watu. Na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Kuko mlimo harimo abagabo banyengeterewe mu mazu banyengetera mu mazu bagatwara abagore batagira imitima baremewe n'ibyaha atwagwa no kwicuruza kw'ibyo byinshi. Hapa neno linasema ya kwamba jambo jimana liliavuga ase wanawake wajinga abagore bibijuju wanawake wajinga wanatekwa abagore bibijuju ya tamaa zao bafatwa no kwifuza kwa ya tamaa nyingi kwifuza kubyo bwinshi tamaa kwifuza wanawake abagore kuna tamaa abazafi kwifuza uache tamaa tureke kwifuza kila kitu tuko preza kila kitu tunakuita uache tamaa tureke kwifuza. Ase mshahara wa dhambi ni mauti. Ngero y'urupfu ni icyaha. Ngero y'icyaha ni urupfu. Neno la Mungu linasema ya kwamba jambo jimana rivuga. Wakati Yesu atakuja, igihe Yesu azoza, atachukua, maanake kutakuwa wale wenye watakuwa wawili mkitanda, wala kuko wenye watakuwa shambani. Hali hao wawili wazoa wali mkitanda, shanga wawili wali ni mumurima. Akikutana ule umoja iko safi, amaze kusamu mwite Mungu. Anachukuliwa naenda mbinguni. Azo mtora mtwari. Sasa wewe mwenyewe uko na jizingira tamaa zako, uko na bebana na pepo ya tamaa. Wewe uzoba amaze kuegana ni pepo hiyo kuifuza. Utaenda na hiyo tamaa yako. Azo pale hiyo tamaa. Mungu yakutengia na tamaa. Ni juri ya uzinje. Tuache tamaa. Tureke kuifuza. Wanawake wajinga ndio yuko na wako wanachukuliwa. Ah, wagore mimi juri ni ubali kutoka. Ndio wenye yuko wanachukuliwa na tamaa. Ndio wenye yuko wanachukuliwa na tamaa. Ndio wale kwa wanoko kuifuza. Kweli neno hili libaki kwangu na nyinyi. Jambo jema lewe mori jewe namwe. Neno hili silangu. Ni jambo siji wanje. Bali neno ni la Mungu. Ni jambo ni jema.
na ukifika nyumbani unaona ya kwamba kwenye kuelewa ukabona wageza ugeze mwiru kabona ni watahuye tunaweza endelea wewe mwenyewe kusoma ushora kuanganya huko pamoja na Roho Mtakatifu amana mwema wewe akueleweshe zaidi yenye mimi nasema nicho je na buzi maana mkufunzi wa kweli ni Roho Mtakatifu kukumwigisha huko naye ni watu ingeshe amena amen na Mungu awabariki sana amena Mena. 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 Mungu anafanya tofauti tofauti. Alipokuwa akianza na wazo nifikiri kwamba aweze hata kuendelea saa nzima. Ati akitangu ya tibaki wazaiwa tasoa kubadanyi sayos. Lakini kwa uweza Roho Mtakatifu wamepitisha. Ati kuweza kimana ya rengo. Mungu azidishe tena. Hapa ameongea maneno mazuri ambayo Paulo alijaribu kumwelewesha wanafunzi wake Timotheo. Ati kama ya kuza majambo meza aliweza kumwambia mwanawe Timotheo. Timotheo. Atoe bali mwanawe Timotheo. Na alipomwambia maneno haya alirudi kwa yale maneno ambayo Yesu alizungumza akiwa duniani. Atiamaze kuvara ya majambo, yase yuba ya majambo ya kuvara ya alikisi. Watu walipomfuata Yesu, atibabu igie watu lika Yesu, walifikiri kwamba Yesu anakuja kutawala. Yesu wazee kuganza. Lakini Yesu aliwaambia ufalme wangu si wa dunia hii. Atawari ya tukami mkata siku isi amuri. Lakini alipoendelea kuwafundisha yapo maneno walizidi kumuliza Yesu. Awana itakufuga ni hama jambo ya wana jekufuga Yesu. Sasa tutajuaje kwamba utarudi. Atibabu na tukame bamenyaku takulo garuka. Na zitakuwa ni alama gani ambazo zitajulisha kwamba ufalme wa dunia umekwisha. Na ufalme wako unakwenda kutawala. Ati tulomenya kute ukami kii siko mgie kuhera. Ati kani tulomenya kute kukami mko. Nga ukubu haibuta. Yesu aliwapa alama. Ati Yesu maiku mnyesu. Akawambia mtakapoona iki na iki. Ati homuro wana iki ni iki. Mjue kwamba ufalme wangu uko karibu. Ati mtosa mwenye yuku kwa mkanzi uri hapi. Maana zitakuwa hali za vurugu katika dunia. Ati haroba hivi nimeza na hivi isi. Ambayo itaonesha yake yote. Atumitoa mitoa neka yuko satana geni mitoa. Halafu Yesu anakuja kutawala akileta uzuri wa mbinguni. Ati Yesu anawazia kukaanza alikutana ukiza kwa mwichu. Tena hapo hapo huyu Paulo akarudi kumkumbusha Timotheo. Ati kani nao Paulo anaanza kuimucha Timotheo. Akamwambia kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Ati geti hele za alwalisha kigoesha ane. Na alipomwambia siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, alimpatia vile vile alama. Akamwonyesha mambo ambayo yatatokea. Haya mambo yatatokea kwa watu ambao wasiomjua Mungu. Na kuna wale ambao watajifanya wamemjua Mungu. Lakini sio wa Mungu. Na. Ati muitani kaje nabo. Amen. Amen. Ndivyo anasema hapa. Ati liko vipuze nabo. Na wale ambao watakuwa na hali ya utaua. Ati hali hawa wanwazari binu. Watajifanya wanaingia kanisani. Ati wale kutawa kama nimingira musimu. Watajifanya wanampenda Mungu. Mingira kukua kujimana. Watajifanya wanamuheshimu Mungu. Wagira kukua kukua imana. Lakini matendo yao. Haya fanani na Mungu. Nisari jimana. Mutakapo waona. Amen, amen. Amen. Akaanza kutanja. Atatangura kutangukana. Alisema maneno mengi hapa. Ati yakuta majambo mesi. Nitasoma tu. Arasoma. Na ukiona kama kuna jambo lolote ambalo limetajiwa hapa na liko ndani ya maisha yako. Ati kama na hili jambo yose linga haja matakufu kwa hili mande ni. Vilivu kukikwa mkabo. Piga hatua watumishi wa Mungu wa kusaidia. Kutika ange uze ya wako zima na ili uweze kuanza tena safari upya. Yesu atakapofika uingie mbinguni. Ikiyesa roho za roho zile mkapo mwicho.
Amen, amen. Amen. Akasema hivi. Anavuga ati. Lakini fahamu neno hili. Atumenya ijambo hili. Ya kuwa siku za mwisho. Atikechi herezo. Kutakuwako nyakati za hatari. Atarawaili migoyeshane. Maana watu. Atakuwera maana. Watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Atamanaza mabu hiku na wenyewe. Wenye kujipenda wenyewe. Mabu hiku na wenyewe. Hautamani kupenda ndugu yako. Ati nimefunza mkumbuke. Hauna huruma na ndugu yako. Ati nani kikomba ndugu yenzi wao? Unapenda ujisogezee mwenyewe. Ati mababu iko na wewe nyene. Neno la pili akamwambia. Ati jambo yako na rasmi. Wenye kupenda fedha. Ata baadhi makunda ama hera. Unajua fedha ndio zilimuzisha Yesu. Ati lazima hela iko yakuza Yesu. Huyu Yuda singalienda kuchukua hizo pesa. Ati sisi kwa kwani kupenda kwa. Wenda Yesu asingaliweza kuuzwa. Ati lakini yalitendeka ili neno la Mungu lipate kutimia. Ati yakwenda huko kuchambaki maana inasema ndani. Sasa na wewe usipatie fedha na vazi ili adhabu ya Mungu ipate kutimia kwako. Sasa ndio ikianza. Satani kugira ngo urake kwima. Upenda pesa kunafanya tusifanye mapenzi ya Mungu. Alikukuna mahera bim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 
sifu. Be abantu bikunda. Ah, mimi ndo grand prof. Mie ndo mhubiri mkubwa. Atenje bibi sigura gozo. Mie ndo mwimbaji mkubwa. Mie ndio mwimbaji mkubwa. Kama sionekani hakuna ambacho kitaendelea. Watu wenye kupenda kujisifu. Hata bana kuna bikunda. Anasema tena. Hata anakuwa gani? Wenye kiburi. Hata abu vibone. Wenye kutukana. Abatukana. Hapa ukifika nyumbani. Atinga ongeze muhira. Unaweza kujuta anasema hii ni nyumba ya watakatifu kweli. Atulii tukiba za kijini mzee ya Kristo. Basi anatoka mvinyo vya wamama. Hata majamba ya baba. Vinyo vya wababa. Hata ndani ya vinywa vya watoto unaona ni hata. Hata mkaka kama kabana. Wasio ti wazazi wao. Hata mkubwa hapa mzee babo. Wewe mtoto. Wewe mwana. Tunaenda kuomba. Ye msenga. Unabakia kunyumba utengeneze chakula vizuri. Atusite mhira utengeneze vifungo vya nyeta. Mama naye mimi nilitoka yangu tangia jana nitumika sana. Atikuhere tu mama yangu natoka. Mimi sitapiga yangu kitu. Kama mtakuya piga mtakitu. Atutate Yesu mlibata. Wasio si wazazi. Ati watu baba wazee. Nampenda mkuru usiku ile amesema wazazi msimame. Atarakunda mkuru chade unja msiamza tu. Lipo neno ambalo mkuru alikuwa anatufundisha katika ulimwengu huu. Atarija hapo mkuru apige sema alitaka kuonesha watoto je hawa wazazi wenu mnawatii? Atakoja kwele kabana cha wazee bali mnakunda. Amen. Amen. Mambo ni magumu. Ati mimi ni yakoe. Wasio na shukrani. Ati abada shima. Kuna watu hata kuletea nyumba yote inajaa vitu. Ati harumu mnaomzani mjuzu yetu. Kutoa neno moja la shukrani. Ati ukule kitu kimangu za kushima. Uwezi kuona. Ati ndio wapi na hao watu Mungu anachukizwa nao. Ati wabandile ni mani na baba racha. Ni mangapi Mungu anatutendea. Ati viinga ima na jikole. Lakini tunashindwa hata kutoa shukrani. Ati kwa mkana ni wakutanga ama shima. Hata kitunga kinaweza kuwekwa cha shukrani kinarudi jinsi kilivyokuwa. Ati nini wao kinasura kumsimba baho ikasura nguo ya tii. Je, hakuna yale ambayo Mungu ametutendea kweli? Ati naambia mtu imani adukore. Tunapoomba tunasema kulala na kuamka Bwana ni mapenzi yako. Ati leo tujaanze kujua ni kujama nini. Kama tulifika kwenye kanisa ulitulinda. Ati kasale mbaze kusegera. Ulituepusha na maksida. Atulinde masanga. Tunatenda tunataja. Lakini tunashindwa kushukuru kwa yale ambayo Mungu alitutendea. Hizo ni alama za watu wa siku. Atikarimi mele, sumja wa matatu imani. Ambao wanafanana wataua. Ataba, wabona ya mkuu wano kubiisha. Wasio safi. Aba nipatari meleza. Wasio penda wakwao. Aba taku nabi wago. Siku moja, kuna mobili moja ameuliza hivi. Atikie, kumusu wadu mkoti imana ya kutuku. Je. Wale ndugu zako hauna tatizo nao? Ati mega maji abali wa mtina angora ni mkutani. Moja akasema. Ati mwara puka. Sina tatizo nao. Ati na angora nipise nao. Akauliza mwingine. Ati nama tuundi.
ndugu zako wana tatizo nao. Akasema niko na tatizo nao. Alafu mtumishi wa Mungu akasema sasa upendo wa kweli uko wapi? Akasema wanadamu wote wana upendo, lakini Yesu pekee ndiye aliye. Amen. Ingalikuwa tuko na upendo wa Yesu, hatungeweza kukosana na watu wenzetu. Maana Yesu ni Yesu wa upatanisho. Wasio wapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, hawa ni watu ambao wakiwa na tatizo, mnapojaribu kuwaunganisha pamoja, unamwambia basi simusameane, anasema nitamsamehe, lakini alichonifanya hiyo ni msamaha kweli? Haiko msamaha. Utakapoona watu wa hivyo, ujue kwamba dunia inafika mwisho. Maana watu hapo mbele walikuwa wakivurugana, na wanapofika wakati wa msamaha wanasahau wote. Tuliwaona hata wa baba zetu walikuwa wakileta mambuzi wanachinja kwa ajili ya msamaha, lakini leo sio hivyo. Mnasameana, siku nyingine tena narudi kusema lile jambo ambalo mliongea msamaha. Huo ni msamaha kweli? Mbingu tutaingia kweli? Neno la Mungu linasema ukisamehe na usahau. Amen, amen. Wasingiziaji, yaani wanaosingizia wengine. Hapa unakuta hata ni mchungaji kweli, kwa ajili ya maslahi atasingizia mwingine tu wa mtoe yeye akae pale. Hayo tumeyaona hata huko kwetu tulikotoka. Mchungaji atasemea mwingine mchungaji uongo kusudi wamfukuze yule yeye siku za mwisho. Niatari. Wasio jiziwia. Ata abada shumara kui. Sinde karipiha angani. Hii kabisa wa Kristo wengi tunapigwa na hii mweleka. Ata Wakristo wezi kwa nanubanisho kimu. Sono ukitaka kumjua mtu ni Mkristo, ata ugoma kumanya kumunaru Mkristo, mfanyie kosa ya kusudi. Ata mugiri kosa vigila angana. Dota jua kama huyu kweli ni Mkristo. Ata nuchumanya yuko. Hapo ataanza matusi. Atuponya atatangura ivitusi vimete na. Na mwingine atasema haiwezekani. Atumula jambo atinivishomoka. Na mwingine utaona ngumi zinaanza. Atumula tusangi ngumi zitangu. Maana watu wanashindwa kujiziwia. Atabandu wana nukihanga. Ukifika nafasi ya kujiziwia, atugeta nukihanga. Utakuwa unashinda jaribu sosa. Atumete kuheta amagirange tuwayo. Wakali. Hapa kaze. Hapa baba hapa. Ni hatari. Kwa makali tu hivi. Hata mapapa kuinui kuhuru bakaze. Mwalimu alituambia jana sema ukiona mtoto anaharibika, ati mwalimu hapa tuone mwana yawa yena abi. Jaribu tumie njia zote. Ati gerage tukore sidra zote. Ili uone kama utamuokoa. Ati uone yuko ushamuokoa. Wa baba mnatumia njia gani? Hizo njia zote nataka jibu kwa wababa. Atitugomba imisu wababa. Amen, amen. Amen. Nataka jibu kwa wababa. Atitugomba mtoto anaposhindikana. Atungana yeye na nila nye. Unamshauri anashindikana. Ni njia gani unayotumia? Atimkore sitra nya watu. Mshauri kuomba kupiga simu. Ni kweli hiyo? Aha. Naona kidogo hapa. Sasa nani mtoto anamzaa? Anakuwa mashauri manne. Atumwana hivyo vyae ubana ni manduro zine. Shauri ya kwanza ni kwa baba na mama. Atumwana ya mbele ni kulipokuwa baba na mama. Shauri ya pili kwa mjomba. Atumwana ya tatu kwa huyo baba huyo. Shauri
ine kwa shangazi. Atisha imanuro ya kane shangazi wiwe. Mashauri ya tano kwa wajirani. Ati nini manuro ya tano kwa wanyi. Ndiyo, nimesema hivi, sijui kama swali langu limeeleweka. Wakati mtoto amekosea, ati yu mwana akosee, kama vile mwalimu alivyotuambia, ufanye jinsi inawezekana ili uweze kuokoa huyo mtoto. Sasa kama vile baba, baada ya kumshauri mtoto katika nyumba, unaona mtoto asikii, baba anafanyaka nini? Tusidanganyane, tuseme tu kweli. Kabla pige fimbo kuna kitu. Atatara mkubwa tariki na bora. Baba anafikana na kuwa mkali. Ati mpapa sawa unakata. Si vile watoto. Ni mwongo ni kweli. Ati ni Jose atoe. Baba anatombokaga na simama kama baba. Ati papa anakuwa kwa hatari. Na wakati mwingine anajisahau kama ni mchungaji. Ati mwanza kama mwanza hii mwanza hii kwa mkotu imara. Amen, amen. Amen. Neno la Mungu linasema hapa tusio wakali. Maana katika ukali unaweza ukafanya mambo ya ajabu. Ati imelea kukana tasa kukone vitu vya mbali sana. Amen. Amen. Na Mungu anakuhesabia kwamba umefanya kosa. Ati imani ya kuwadwa hivu wako zicha. Namalizia na neno hili. Umamalize ni jambo hili. Amesema wenye kujivuna. Ati ya kuze abibu na. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Haya ndio maisha sasa wa Kristo wa siku za mwisho na kuwa nani. Atikuni kwa huzi madufisi na ya Kristo mwiki kiraimu. Wenye kupenda anasa. Abakuu na itisi. Anasa ni nini? Itisi ni hiki. Ni kila kitu ambacho nakiona duniani kinaweza kukufurahisha. Ati. Imi inuki isi ni kinusuwa na kuwa na yuko sosuwa kukune zere. Kupenda mavazi inaanza kuwa ni anasa kwako. Kukune minuto kwa amara. Kupenda pesa inaweza kuwa ni anasa kwako. Kukuna mahera ni vitu. Kupenda kwenda bichi inaweza kuwa ni anasa. Kupenda bichi ni vitu vitu. Kila kitu ambacho nakiona faida ya kufurahisha. Kuliko kuwa faida ya kumpendeza Mungu. Ndicho Mungu anaita anasa. Kwa hiyo mpendwa ni vitu vingi sana ambavyo Mungu aliweza kumfunulia huyu Timotheo baada ya kupata barua hii kutoka kwa Paulo ambayo ilikuwa maisha ya Wakristo. Atikaribu zimambo wa Kristo. Inawezekana katika vitu vyote ambavyo vimetajwa hapa. Atibirashema kama hivi vitu vyote. Katika haya yote mhubiri amezungumza. Atijosu Mungu kama na baba. Lipo neno ambalo limekugusa. Atarii jambo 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 zeko. Njoo watumishi wa Mungu wakusaidie. Yesu anasema ukiniona haya. Nami nitakuona haya mbele za Baba. Kwa hiyo kama kuna neno linakugusa. Karibu watumishi wa Mungu. Karibu watumishi wa Mungu. Waweze kuombea. Na tutangoja kuimba wimbo. Kama huko basi. Ninajua haya yote ya kuja bure. Lipo kusudi la Mungu kwa taifa lake. Amegusia kwa wachungaji. Ati yako zako kubakozi. Na akasema tunazibeba kondoo wapi? Ati tutukwara hawa nubi imana. Wakati hatuna upendo. Kita kusurukundo. Sisi wenyewe kati yetu. Na huku tunafundisha upendo. Ati hanitungu. Sasa hizo kondoo tunaziingiza mbingu ya nani. Ati kono abana imana. Amegusia kwa waimbaji. Ati yako zako kubadili. Amegusia kwa waombaji. Yako zako kubadili. Amegusia kwa kanisa. Yako zako kubadili. Shengero. Neno la Mungu linapokuja. Ati jambo kimara maze kukuka. Alijibulu. Linakuja linakuwa na lengo. Atibarije ifisi mumbero. Ninajua huko mama huko hapa. Atitulaje wewe mabringa haa. Inga nzima iwezi kupita. Atindio sivyo. Uliatamka maneno mabaya juu ya watoto wako. Hata wanapofanya vitu vibaya ndani ya nyumba. Kuliko kutamka maneno mazuri. Atikuliko kama jambo. Unatamka maneno mabaya. Kama jambo mabi. Njoo hapa watumishi wa Mungu wakuombee. Bwana akusaidie. Kama vile neno la Mungu linasema, ninatamani kutenda mema, mabaya yanatangulia. Unatamani kutamka baraka. Karibu watumishi wa Mungu. Karibu wakati wa Mungu.
Amen, amen. Amen. Ameongea kuhusu kujivuna. Ati yaabuza ukugibu. Haya ndiyo maisha ya mwanadamu. Ati mwenu kwa utimakuma na mwanadamu. Mungu anapombariki. Ati mwenu bata ukweza. Anafikiri kwamba wengine hawafaa. Ati asahiba za yuko watu wasa atachuma maji. Njoo. Kingo Mungu. Mungu waombeo hiyo pepo ya mwako. Pepo ya kujivuna. Ama kwa kutu ni mara usenge. Ameongea kwa ajili ya uzinifu. Yaabuza kumsabani. Pepo ya kutamani hata vijana. Ati vijana kuifuza mahungu. Pepo ya kutamani wa baba. Ati ipepo ya kuifuza mama. Pepo ya kutamani wa mama. Ipepo ya kuifuza wa mama. Njoo wako mbe. Iko wako senge. Unampenda Mungu asiye kwa wako. Unakunda Mungu asiye kwa wako. Unampenda Mungu asiye kwa wako. Unampenda binti asiye kwa mke wako. Unampenda mwanamke asiye kwa mke wako. Jitambua mahali kote wameshindwa na kuokoa tukileta kanisa lako. Ni kweli tunakadiriana na dalili zile za nyakati za mwisho. Ni nani atakayeokoka katika kizazi hiki? Pasipo mkono wako Bwana kutegemeza. Tunakuja. Pasipo Yesu wangu tutuokoa usiku na mchana ndani ya mitego ya wepo. Nani yule ataweza kustahimili? Shuka mbele zako. Maana ni majaribu makali tunayokutana nayo. Kuonyesha kushuka mbele zako. Baba pasipo Bwana mahali wote wameenda mbaya. Bwana mbeleza. Hakuna yule atakayesimama. Asante Mungu. Ndio maana nimewainua hawa na makosa ambao tayari wamejihukumu ndani ya mioyo yao. Lakini na wametambua ya kwamba hakika wamenaswa ndani ya ile mitego ya ile kupo. Warudishe tena. Yaani ni ile mitego itakayowakosesha wengi kuingia katika ufalme wako. Maana imeandikwa ya kwamba katika ufalme wako hakuna kigonge wala kichafu kitakachoingia katika ile kitabu cha uzima ambayo iliandaliwa kwa leo anze safari mpya. Ndio maana tunaombea, tukiomba Bwana uwarehemu, tukiomba uwahurumie. Bali kote wameshindwa, wameshikwa na kiburi. Kiburi kinawaletea majivuno, kiburi kinawaletea hasira, kiburi kinawatenga wenyewe. Bwana uwasaidie tena uwarehemu, uwatakase na kuwaosha kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Acha roho kuendelee kuwatia nguvu, acha roho kuendelee kuwategemeza, acha roho wangu awatenge mbali na kizazi hiki. Waanze safari mpya, waanze safari mpya ambacho Bwana umezungumza maneno mengi. Asante maana unatenda, asante maana unatembea.
moja kwa moja na kuokoa katika mitego yote walikuwa wamenaswa naye na ule mkuu. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. Amen. Asante Mungu awabariki. Atinuni musu hakule kutuka mulicha mujima.